Kaskazini mashariki mwa Kenya, mtazamaji, ni kwamba wazee wa jamii ya Aulian wamemtawaza aliyekuwa naibu wa spika Farah Maalim kama mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Dadaab. Maalim alitikia wito wa wazee. Hafla hiyo ilifanyika katika mji wa Garissa. Tumemuuliza na tukamuomba na akakubali. Yeye tunamwambia Mungu inshallah Allah ampatie nafasi bora, sababu tumemteua mheshimiwa Farah. Ni umaarufu yake ako nayo katika nchi, katika siasa ya nchi na ya kanda nzima, na ya sehemu wakilishi wa Dadaab na gereta la kijera ya zamani. Today was the culmination of a 5 months old or long process. The process was started with a number of technocrats, a number of politicians, a number of elders, a number of intellectuals, a number of civil servants from Dadaab. And the idea was basically to arrive at somebody who is going to be the torchbearer or the flag bearer in the forthcoming elections in the Dadaab constituency. And that decision finally arrived at myself. Baadhi ya wanachama wa ODM kaunti ya Busia wamejitokeza kukashifu matamshi yaliyotolewa na